Rais Uhuru Kenyatta ambaye alituambia tufuate barabara ya kuunganisha Wakenya ambaye tulianzisha hapa Nakuru, ndio leo ameshikana na ndugu yake na wanajaribu kuanzisha vyama vya ukabila, vyama vya eneo tofauti nchi yetu. Ndio mnasikia governor wenu Lee Kinyanjui yako na chama, ndio unasikia kila mtu ameapewa nafasi ya kuanzisha. My message to Mr. Uhuru Kenyatta is that hiyo barabara uiwache. That should not be your legacy, Mr. President. You started on a good footing of uniting the people of Kenya politically, socially and economically. Hii barabara sasa unatupeleka, sisi hatuwezi kubali. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe hatuwezi kubali, and we are telling you, you will not leave the country. We are telling you from Nakuru, where we started the unity and the peace caravan, we will not allow you and your brother Raila Odinga to take us to that route of division, ethnic balkanization and ethnic hate. Na hiyo vyama utaziwacha. Hiyo ni moja nimetaka nimwambie. Unajua mimi ni rafiki yake, rafiki ya makamu wa rais, na hata huyo mganga nilifanya naye kazi. I worked with him. Ya pili, mimi nataka pia sasa nimwambie, ya Uhuru nimemwambia. I want this message to go to Raila Odinga. Mr. Odinga, listen to me.